Jina naitwa Ramadhani Bilali Hadi, ni meneja wa Mtegani FM, lakini vile vile ni mvumbuzi wa hii Mtegani Radio. Nitatoa simulizi hata kama kidogo ya radio yetu ilipoanzia. Yetu imeanzia 2007 wakati bado ni mdogo, na wakati bado nasoma shuleni darasa la ndo mimi na mdogo wangu anaitwa Mary Bilali. Tulikuwa tunapenda sana kusikiliza radio. Kwanza tulikuwa tunapenda sana kusikiliza radio, lakini radio tulikuwa tunajiuliza, mtu yupo mjini au mtu yupo bara anaongea na huku tunamsikia. Lakini baba yetu mzazi Bilali Jihadi, ambaye ni fundi na anatengeneza television, radio, sema kwamba ni kifaa kimoja ambacho kinaitwa ni transistor, ambacho kinatoa mawimbi kutoka hapa na kupeleka sehemu nyingine. Transistor ambazo zina uwezo kidogo kubwa. Kulikuwa zamani kuna television za zamani, zile ambazo television hazina rangi, television za mwanzo kabisa. Ndio transistor ilikuwa ndo inapatikana maeneo kwenye hiyo television. Kwa hiyo tulitoa kwa ajili ya kusukuma mawimbi, na tukaanza hapo, mchakato kaanza hapo, tukafanikiwa kidogo. Ilikuwa inaruka kama mita 20 tu, lakini tulikuwa kila tukikaa tunajiuliza, sasa tutoeje mawimbi ili jamii yetu isikie. Tulikaa wenyewe, mimi nilikuwa naendelea kuweza kutengeneza, na baba yetu Bilali Jihadi alikuwa anatusaidia kwa sababu yeye ndo fundi, yani anajua kwamba kitu fulani ukiingiza inakuwa nguvu yake inakuwa hivi. Kwa hiyo tukatafuta na baadhi ya Pakistan nyingine ambazo ni za power, ambazo zitakuwa ni kubwa, voti yake ni kubwa, tukafunga, tukaunganisha mambo. Kila siku zipokuwa zinaenda mbele, tunapata ujuzi zaidi, na ndo tulikuwa tunazidi kusambaza hayo masafa. Takriban tulitengeneza mpaka Makunduchi yetu ilikuwa inapata matangazo, na wanajamii waliposikia mwanzo walipenda radio, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunaweka miziki tu, kulikuwa hakuna jingles, kwa sababu tulianza mazingira magumu sana, tofauti na radio nyingine zote naweza kusema hivyo. Tulikuwa tumeanza hata hatuna headphone, hatuna mike, hatuna, lakini mziki ulikuwa unaendelea. Lakini tulikaa tukajaribu kuweza kuuliza, kwani mike inatokana na nini? Kwa hiyo tukagundua kwamba radio za kaseti za mwanzo hatachi, ilikuwa kimo kile ambacho we mwenyewe unakifanya kwa kurekodia. Tukatoa tukakifanyia miundombinu, na baadaye tukapata sauti, kuunganisha tukapata sauti. Kikweli sisi wenyewe tulikuwa tunajishangaa, tunafanya mambo hata sisi wenyewe tunaona tulikuwa tunaongokewa tu, lakini Mwenyezi Mungu akipanga jambo linakuwa linaenda tu, nakuja urahisi wenyewe. Kwa hiyo sauti ikaanza kutoka, tulikuwa tunaongea na watu walikuwa nasikia, na watu walikuwa wanapenda kwa sababu tulikuwa tunaongea kinyumbani, japokuwa tulikuwa hatujui radio inatakiwa iweje, na radio miko yake ikoje, na radio jambo gani ukilisema litakuwaje. Lakini kiukweli baada ya radio kutoka Makunduchi na ikaanza kusikika vizuri, basi mkuu wa wilaya alipata taarifa, na alipopata ile taarifa akamtuma mjumbe wake. Mjumbe wake alifika hapa, ambaye ni bwana Saumu Alihaji, ambaye hivi sasa ndio tumemweka awe ni mkurugenzi wa Mtegani. Alikuja kuona kwamba vijana wafanya nini, na alipoona akasema ni kitu kimoja kizuri. Lakini mkuu wa wilaya akasema, mimi nataka hii redio izidi kutanua masafa, yani kuzidi kukua usikivu mzuri. Akatusaidia pipe mbili na hizi mifereji, lakini sisi ndio tumefunga kwa ajili ya antena yetu iwe juu kabisa. Kwa tulipofunga ikazidi kusikika mbali kama Makunduchi nzima, yani kila kona, yani ilikuwa inashika vizuri, watu wengi waliipenda. Na baadaye kulikuwa kuna wambea tu fulani wakapeleka taarifa tume ya utangazaji kule, tume ya utangazaji kato yupo kurugenzi wao Rafii alikuja na fundi wake, na walikuja kwa lengo la kuizuia ile radio, kwa sababu walijua wazi kwamba tutakuwa tuna transmitter origi au tulikuwa tuna vifaa origi, lakini hatuna leseni. Na
frequency sisi wenyewe ndo ambayo tulijiwekea sisi wenyewe. Tulianza na 107.2 wakati bado hapana station yoyote ambayo inakamata pa. Tuliweka sisi wenyewe. Na kati ya jambo gumu kuweka hizo frequency kwa sababu zinataka utaalamu wa hali ya juu sana. Lakini Mwenyezi Mungu akitaka kukuongozeni muende vizuri, si kwa sisi wenyewe kila tukifanya tunafanikiwa. Kwa hiyo alipokuja walipoona tu hawakuamini wao wenyewe. Kasema hii ndio ambayo inatoa sauti. Kasema ndio, hebu funga kwanza. Funga wanasikia chenga. Tukiwasha wenyewe wanasikia mama mazuri. Kwa hiyo wakasema tulikuja tulitaka kuifungia hii radio kwa sababu haina leseni, hatujui kodi, na tulijua kwamba mtakuwa mna chumba kizuri, mtakuwa mashine zenu ni za kisasa, lakini kwa ubunifu tuliouona tutakupeni kibali cha muda mfanye mambo yenu, na huku tutajitahidi kuombaomba misaada tuone mnafanikiwa. Kwa bahati tukapewa kibali cha muda, tukaenda nayo mtegane, tukaenda nayo takriban kama miaka miwili tena hivi. Lakini baadaye shirika la Umoja Mataifa UNESCO walipata hiyo habari na wakafunga safari kuondoka Dar es Salaam na kufika huku. Na walipokuja kiukweli waliona kwamba vijana wanahitaji wasaidiwe. Kwa hiyo ndo wakatusaidia, wakatupatia vifaa ambavyo tulipata tu habari kwamba vilikuwa vina samani. Yote kwa yote ilikuwa ni shilingi milioni 100 na. Kwa hiyo ndo mpaka sasa Mtegani FM Radio ina jengo, hata kama sio la kwetu ni la kukodi, lakini hivi sasa inatambulika kwamba hii ni radio, na ukienda utaifahamu kwamba hii radio kwa sababu ina vifaa vya kisasa, inarusha matangazo mbali sana. Kwa hiyo hiyo ni kiufupi ni historia ya Mtegani. Nadhani kidogo wewe mtazamaji na msikizaji umeelewa Mtegani ilipoanzia. Na mimi kama nilipojitambulisha mwanzo tu kwamba mimi ni Ramadhani Bilali, ni manager hivi sasa hiyo radio Mtegani, lakini vile vile ndo unifu au mvumbuzi wa Mtegani ikiwa mimi na mdogo wangu, lakini au ushirikiano mkubwa tumeupata kupitia kwa baba yetu ambaye ni mtengenezaji wa TV na maredio machakavu yale. Kwa hiyo na sisi ndo Mtegani ndo ilipoanzia hapo. Kwa hiyo tulifanya hivyo, na ndo mpaka leo Mtegani FM ipo ambayo inarusha matangazo mkoa mzima, ambayo ndo tuna leseni ya mkoa mzima wa Kusini Unguja, ndo tunarusha matangazo yetu. Changamoto ambazo zilikumba wakati unaanzisha redio kwenye eneo hili la Makunguchi zilikuwa wapi? Changamoto zipo kwa sababu kwanza kulikuwa kuna watu kazi yao ni kukatisha tamaa kwamba hamwezi kufanikiwa. Makunduchi hamwezi nyinyi kuifanyisha kwamba ionekane au ijulikane, kwa sababu kufanya kitu cha radio ni kitu kikubwa. Kuweka kituo cha radio au cha television jambo moja kubwa, na changamoto ambayo ilikuwa kubwa kwetu si kwanza ni wadogo. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na kijicho chake, na tulifika wakati tukaanza wenyewe kwanza kukata tamaa, kwa sababu leo tunatengeneza kesho inaungua. Leo tunatengeneza kesho inaungua, na tunaona kwamba kwa level ya poa ambayo tulikuwa tumeweka sisi wenyewe tunaona ilikuwa haina sababu. Lakini tulikuwa tunajipa moyo kwa sababu tunajua umeme unapanda na kushuka, ndio tulikuwa tupo hapo. Kwa hiyo lakini mpaka ikafikia kipindi kwamba hao ambao walisababisha kwamba kuwe na changamoto zaidi ndio ambao walisababisha tufanikiwe, kwa sababu ndio waliotoa umbea kuondoka hapa Makunduchi kuelekea mjini Tume ya Utangazaji, kwamba huko kuna vijana wanarusha matangazo, wanatoa lugha chafu, wanatukana, yani redio yenyewe haina leseni, wanarusha tu matangazo na utakao wenyewe. Kwa hiyo changamoto ndo zilikuwa kama hizo, ni ndogo ndogo lakini ilikuwa ni kubwa, kwa sababu hakuna jambo ambalo linakosa changamoto. Labda sasa inapoelekea Radio Mtegani kwa sasa imekuwa kimafanikio makubwa, wananchi wamekubali, ndio wanapita mitaani nasikilizwa, ndio labda sasa mipangaji kwa kwamba Radio inatumika kutatua changamoto za wananchi wa Makunguchi. Ndiyo, kutatua changamoto za wanajamii, hususan sisi, hii redio ipo kwa ajili ya kuangalia wanajamii wa Makunduchi. Lakini kwa sasa, tukapata wanajamii wote wa wilaya na mkoa. Kwa hiyo sisi tupo, tunafanya hii kwa sababu ela kwanza,
kwamba kama mwanajamii yoyote amepotelewa na kitu, sisi hatuchaji kwa pesa. Kwa hiyo tangazo lake linatoka bure. Kwa hiyo kwanza wanajamii hapo wanaona kwamba hii ndio redio ya kuitumia. Na vile vile taarifa zao zinatoka, habari za huku vijijini zinatoka Mtegani. Na vile vile biashara ndogo ndogo, mtu ana kibiashara, hata ukipeleka redio kubwa anaweza akadhara kwamba huyu anauza tunazi, nazi 10, 20 analeta tutangazo hapa. Lakini sisi tunapokea. Mtu ameibiwa anakuja pale kutoa taarifa, yani sisi tunapokea. Kwa hiyo wanajamii kiukweli wanafaidika na ile redio kwanza, kuiona ile redio ndo kitu ambacho cha kulilia pale. Kwa hiyo wana taarifa zao zote wanaleta pale Mtegani. Na vile vile kitu kingine kwamba wanachofaidika ile ile jamii ambayo inatusikiliza sisi ndo ambao wanatoka watangazaji. Kwa hiyo sisi sio kwamba tunatoa watangazaji maprofessional ambao wana ngazi mbalimbali, hapana. Sisi wasikilizaji wetu ndio mwisho wa siku tunawachuja ndio wanakuwa watangazaji. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kuibua kwanza vipaji, kwamba redio imetoka kwa ajili ya kuibua vipaji. Kwa hiyo kama sisi ni timu ya mpira ile ni ndogo, kwamba tunaibua vipaji baadaye tunapandisha juu, kwa sababu tuna baadhi ya watangazaji wengine tayari wanasikika redio kubwa. Ukiangalia kwamba Alisa alianza na Mtegani, na Mwenyezi Mungu amemjalia amefika mpaka vituo vikubwa. Tunaye Zuena Manga Hamisi. Mtegani ipo kwa ajili ya kuibua vipaji vya utangazaji kwa hawa chipkizi. Hiyo mimi ninachotaka serikali waziangalie kwa dicho la tatu, kwa sababu kwamba wakati mwingine leseni inawezekana inafikia kipindi ulipie inaweza ikakushinda kutokana na uendeshaji. Kipato chake kipo chini kwa sababu matangazo mtu anaweza akaja hawezi kutoa mamilioni na mamilioni, kwa sababu anajua redio yenyewe ni ya jamii fulani hii ambayo inasikika maeneo yake. Kwa hiyo atatoa 100% tu ndogo. Sasa hizi serikali japokuwa tunawashukuru serikali asilimia kubwa wanatoa support kidogo, lakini waongeze juhudi, kwa sababu redio jamii ni redio ambazo zinapendwa sana. Mimi nishafanya research kwamba redio jamii zinapendwa kwa sababu wanajamii ndo sauti zao mle zinasikika, wale wa maeneo maalumu. Kwa hiyo vijijini, sauti za vijijini ndo zinasikika kupitia redio jamii. Kwa hiyo kama serikali hatotoa support zao, zitafikia kipindi redio zitashinda, kwa sababu kwanza ndo hivyo tunalipia. Ukiangalia kwamba hatuna jengo letu sisi wenyewe, redio nyingi jamii hazina jengo maalumu kwamba hili ni jengo lao, hapana, nyingi tunalipia. Kwa hiyo kama serikali watakuwa wakifanya mambo yao, matangazo zao analeta kwenye redio hizi jamii, kikweli tutafika mbali. Na vile vile la mwisho kabisa kwamba serikali wajaribu sana kutusaidia kupiga service vituo vyetu. Service tunamaanisha kwamba watusaidie kutusaidia vifaa, kwa sababu wanajamii wanataka waitumie redio kila anapoenda nao wasikie kwa huku kwetu vijijini. Lakini sasa kati mwingine inashindikana kwa sababu kama redio jamii zina changamoto ya umeme ukizimika na hewani hazipo. Kwa hiyo serikali kama itatusaidia janareta, basi itakuwa ni vizuri. Ikitusaidia hivi vifaa vya ndani vidogo vidogo, basi itakuwa ni vizuri. Tunapenda sisi wenyewe kujisukuma, lakini tutajisukumaje na kipato chenyewe kinakuwa ni cha chini kabisa.